yako mwambie sasa ni saa ya kwenda kwenye neno. Unajua neno linakuanga ni kitu ambacho ni cha ajabu. Ingekuwa tunachokanga kusikiliza neno sijui ingekuwa. Lakini ni sawa tu na kula. Kula unaweza kuvimbiwa, lakini kwenye neno la Mungu huwezi kuvimbiwa. Haleluya. Yaani neno la Mungu huwa halivimbishi tumbo. Nataka tuangalie neno katika kile kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Nao nasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Nitakwenda kurudia. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana hao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Nimekuwa nikifundisha kwa habari ya somo ya nguvu ya ufufuo, na nimeenda na hilo somo kwa muda mrefu, na nimeandaa somo lingine la majaribu ambalo liko tayari, nilitaka nilianze, lakini bado nikasikia kwamba niendelee kidogo na hili somo, kwa maana huku ndani yangu bado ninasikia kwamba watu wanahitaji kujua nguvu ya ufufuo. Kwa maana nguzo ya kuu ya Mkristo yoyote ni kile kilichofanyika pale msalabani. Unapokutana na mtu aliyechoka na kukata tamaa, ina maana kwamba amechoka na kukata tamaa kwa sababu hajui ile nguvu iliyofanyika pale msalabani. Unapokutana na mtu ambaye ameshindwa mahali fulani, ina maana kwamba ameshindwa kwa sababu hajajua ile nguvu iliyofanyika pale msalabani. Lakini Yesu Kristo anatueleza katika maneno ambayo nimesoma katika kitabu cha Warumi. Anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala. Ina maana kwamba kuna kilichokuwa kimetawala. Anatambia lakini kwa huyo huyo mtu mmoja, ina maana ya kwamba kwa neema aliyotupatia nasi tatawala hapa duniani. Hebu tuangalie mistari tena. Inasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti litawala. Kwa sababu yule mmoja zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Haleluya. Waimbaji walituimbia palapo, nikafurahi sana ule wimbo waliokuwa wameimba. Kwa maana kidogo waliingia katika somo langu. Wakasema kwamba tutaimba hapa duniani. Kule mbinguni hakuna mtu wa kumhubiria. Haleluya. Ni kweli kule mbinguni hakuna mtu wa kumhubiria. Na ndio maana Yesu Kristo anasema kwamba kwa ile kipawa cha neema tulichopata na kile kipawa cha haki. Inasema kwenye Biblia Kiingereza imeandikwa kwamba the gift of righteousness, yani kile kipawa cha utakatifu. Kwa maneno mengine, huwezi kuwa mtakatifu kama kipawa cha utakatifu hakijaingia ndani yako. Kwa maana utakatifu ni kipawa kamili, ni karama kama vile unavyopokea karama zile tisa za Roho Mtakatifu. Ina maana unaweza kaamua kwamba mimi nataka kuwa mtakatifu, lakini ukajikuta pamoja na kwamba unataka kuwa mtakatifu, lakini kesho unajikuta kwamba umeanguka katika dhambi aina fulani, kwa sababu kwa nguvu zako huwezi kuwa mtakatifu. Utakatifu ni kipawa. Na pale tunapofikiri kwamba unaweza kuwa mtakatifu, ndio hapo tunapokosea. Na ndio hapo utakuta kwamba unasikia kwamba kuna mtu fulani ameanguka kwenye dhambi. Utasikia labda kwamba kuna mtumishi fulani amefanya kitu fulani, kwa sababu wanafikiri kwamba unaweza kuwa mtakatifu. Lakini Biblia inasema kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu ya mwanadamu mmoja aliamua kula matunda katika bustani ya Eden, dhambi ikatawala. Na ile dhambi ilipotawala, mauti ikatawala, ikasababisha watu wakawa watumwa. Hawa watu walipokuwa watumwa, akaja Yesu Kristo. Biblia inasema akavaa mwili na damu kama watoto wengine wowote, ili aweze kumwangamiza mauti ambaye aliletwa na ibilisi, awatoe watu wake katika utumwa ule waliokuwa wameingizwa. Sasa anakwambia anapokutoa, kwa sababu amekutoa katika utumwa, anasema kwamba amekuingiza katika utawala ule udumuo milele, sio kule mbinguni bali hapa duniani. Amen. Kwa maana mbinguni hakuna mtu atakayemtawala. Utamtawala Yesu wewe? Utamtawala Mungu?
Ina maana utawala ambao tumepewa sisi ni unatokana na ile nguvu ya ufufuo. Ina maana utawala ambao umeachiliwa juu yetu, utawala ambao umewekwa ndani yetu ni utawala ulioachiliwa kwa sababu ya nguvu ya ufufuo. Na utawala huo Mungu anasema kwamba huo unadumu milele. Ina maana kwamba unatakiwa kwanza ujue kwamba huo utawala unaambatana na kitu ambacho kinaitwa haki na neema. Amina. Haleluya. Utawala ambao sisi tumepewa ili wewe uweze kutawala, ili mimi niweze kusimama hapa nikwambie simama usimame, ina maana kuna nguvu ya neema. Na ile nguvu ya neema ndio inanipa mimi uweza wa kukwambia wewe, kwa sababu ile nguvu ya neema inaenda ikiambatana pamoja na utawala. Sasa ile nguvu ya neema ndio nikisema tusimame sasa tuende kumwabudu Mungu, wote tutasimama tutaanza kumwabudu Mungu. Nikisema mpigie Bwana Yesu makofi, wote tutampigia Bwana Yesu makofi. Nikisema tunaweza kukaa, wote tunakaa. Kinachofanya kazi ni kitu gani? Ni ile nguvu ya neema na utawala ambaye tumeipata kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa maana Biblia inasema kwamba ni nani mwenye ufahamu wa Mungu? Ni nani mwenye ufahamu wa Mungu? Biblia inakuuliza, anasema, "Je, sio sisi ambao tuna ile nia ya Kristo? We have the mind of Christ." Ina maana sisi hatuwezi kumuuliza Mungu maswali yoyote, lakini kwa sababu tuna nia ile ile ya Kristo, kwa maana sisi tunatawala na yeye, ina maana kwamba tuna nguvu ya kuweza kuvitawala vitu vyote vilivyokuwepo hapa duniani, kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yetu ambacho kinaitwa ni neema. Amen. Haleluya. Timotheo aliambiwa hivi. Hebu twende kwenye Timotheo kidogo. Uweze kupata picha ya kile ninachojaribu kusema. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema hivi: "Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu." Ukisoma kwa Biblia ya Kiingereza anasema uwe hodari na bidii katika neema ile iliyo katika Kristo Yesu. Unaweza ukajua kwamba okay, nimeokolewa kwa neema. Okay, ukishajua kwamba umeokolewa kwa neema, kinachofuata ni kitu gani? Biblia inasema kwamba ukishajua kwamba umeokolewa kwa neema, ina maana kuna ukombozi uliofanyika juu yako. Kuna ukombozi uliofanyika katika maisha yako. Ukishatambua, Biblia inasema kwamba unatakiwa uwe na bidii katika hiyo neema. Na hiyo bidii katika hiyo neema, ina maana hiyo bidii katika hiyo neema, hiyo bidii ndio inayokupa wewe utawala. Katika Luka ile sura ya kwanza mstari wa 30. Malaika akamwambia Mariamu, akamwambia wewe umepata neema kutoka kwa Mungu. Akamwambia wewe umepata neema kutoka kwa Mungu. Ina maana kwamba lile neno kwamba wewe umepata neema kutoka kwa Mungu halisimami kwa Mariamu peke yake. Ina maana linasema Luis umepata neema kutoka kwa Mungu. Umechaguliwa wewe na Mungu. Ina maana kwa sababu umechaguliwa na Mungu, ndani yako unatakiwa ufanye bidii ile uliyoipata katika Kristo Yesu, kwa sababu Mungu amekupa neema Luis ya wewe kuweza kuwa mhubiri, ya wewe kuweza kutawala, kama ukitambua kile kilichokuwa ndani yako na ukakifanyia bidii. Kwa maana kuna kitu kilichowekwa na utawala umewekwa ndani ya kila mmoja, kwa maana Biblia inatuambia kwamba sisi tumepewa kutawala juu ya nchi katika kitabu cha Ufunuo. Na nchi ambayo tunatawala haiko mbinguni, iko hapa, lakini utawala huo unafanyika kwa nguvu ya ufufuo. Kile kilichofanyika pale msalabani, hicho ndo kinachokupa wewe uweza kwa kujua ile neema. Kile ambacho Kristo alikifia pale msalabani, Kristo alikifia kitu gani? Unajua, unaweza kwa unaona tu kwamba Kristo alikufa. Okay, alikufa akafufuka kwa sababu ya kupigwa kwetu. Kwa kupigwa kwetu sisi tumepona. Kwa Yesu alipokuwa hapa duniani, hakufanya uponyaji peke yake. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, Biblia inasema kwamba wakataka kumfanya yule mfalme, akapita katikati yao, akapotea kwa sababu hilo halikuwa la kwake. Mara mengine sema walipita katika sababu haikuwa katoka, lakini mengine sema alipogundua wanataka kumfanya mfalme, akatoweka. Kitu gani kilikuwa kinamfanya yule mfalme? Kwa sababu ya ule utawala na neema iliyoko ndani yake. Ina maana ilikuwa haina kupigiwa kura, ilikuwa kila anayemuona anaona tu kwamba yeye ni mfalme. Na ndio maana alipokufa
kwamba Yesu alijua jinsi ya kutendea kazi. Na ndio maana alipofuatwa na watu kulipa koni, akamwambia Petro, nenda kavue samaki. Samaki wa kwanza atakayetoka kwenye maji, mtazame katika kinywa chake ana shekeli. Nenda kalipe koni za TRA unazodaiwa. Hakuangaika kwa sababu alijua ile nguvu iliyoko ndani yake ni nguvu ya uumbaji. Amina. Waliposikia njaa watu akasema mna kitu gani? Wakasema tuna mikate mitano na samaki wawili. Akasema leteni. Akainua juu, akaweza kulisha watu 5000. Ina maana kwamba Yesu Kristo, pamoja na kwamba alimfufua mtoto wa Jairo, pamoja na kwamba alimfufua Lazaro, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuleta ufufuo katika kazi za mikono. Alikuwa na uwezo wa kuleta ufufuo katika biashara. Na ndio maana aliweza shekeli katika kinywa cha samaki. Ningeweza singetoa shekeli katika kinywa cha samaki. Angesema sasa inaone tafuteni mtu mwenye hela aweze kuleta. No. Alichokifanya Yesu Kristo, anasema Petro nenda kavue samaki. Kwenye kinywa cha samaki kuna shekeli. Nenda kalipe kodi ya TRA. Kwa maneno mengine anakuambia asubuhi ya leo, anasema Peri, ni wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na Mungu amekupa neema siku hii ya leo. Na wewe kwa sababu umepewa neema siku ya leo, ina maana una nguvu ya uumbaji, una nguvu ya kufanya kitu chochote. Wewe unataka kutambua neema iliyoko ndani, kwa maana si wewe unayeishi bali ni Kristo ndani yako. Tumaini na utukufu. Unapotembea kuna Kristo anayetenda kazi na sio wewe unayetenda kazi. Ukifika mahali pa kujua hivi, ina maana kuna kitu kinaenda kikakushusha chini. Ukitembea barabarani, utajua kwamba wewe umebarikiwa. Utakapotembea barabarani, hata kama huna shilingi mkononi, lakini unajua kwamba hizo shilingi zinakuja kwa maana nimebarikiwa. Unaposimama hakuna atakayekudharau, kwa maana utajua kwamba wewe ni mzuri kuliko wanadamu wote. Sio kuliko tu watu wa kawaida, lakini utajua kwamba wewe ni mzuri kuliko wanadamu wote. Kwa hiyo hakuna atakayeweza kukudharau, kwa maana jinsi mtu anavyojiona ndivyo alivyo nafsini mwake. Lazima utambue neema ya Mungu iliyoko ndani, kwamba si wewe unaishi bali ni Kristo ndani yako. Unaweza ukawa uwezi kitu chochote. Filipo alifika mahala akasema hivi, sijisemei kwamba nimekwisha kufika. Ina maana kwamba alifika mahala akajitembea kwa majigambo, kwamba chochote ninachotaka lazima nipate. Akasema si kwamba ninajisema kwamba nimefika. Unaweza ukawa wewe unaona kwamba sijafika. Anasema na mimi ninakuambia, sio kwamba ninasema kwamba sijafika, lakini ninasahau yaliyopita, ninachotumilia yaliyo mbele. Sijali kwamba wewe unaona nini, sijali kwamba unawaza nini. Ninachojua kama Kristo alivyo hapa duniani, na mimi ndivyo nilivyo ulimwenguni. Ninapotembea, ninatembea na nguvu ile ile ya Kristo. Nina uwezo wa kutoa shekeli kwenye samaki. Usipoweza kujua na maana utafika mahali, utakuwa ni mtu wa kulia na kukandamizwa. Lakini lazima ufike mahala ujue kwamba wewe hautalala njaa. Unajua Daudi anasema kwamba nilikuwa kijana na ni sasa nimekuwa mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa wala mtoto wake akiomba kipande cha mkate. Ina maana kuna kitu alichokiona. Na Biblia inatuambia kwamba haki, utakatifu ni kipawa, ni zawadi kutoka kwa kama vile unapotafuta kipawa na karama unazozihitaji. Biblia Kiingereza imeandika vizuri, inasema it is a gift. Ukienda kwenye Wakorintho 12 inasema the gifts of the spirit. Na ukienda hapo niliposoma sasa hivi anakuambia it is the gift kwenye kitabu cha Warumi. Ni zawadi, ni karama. Utakatifu ni karama. Kama vile unavyotamani na kuomba kwa ajili ya karama zingine, ina maana ni lazima ufike mahali pa kutamani na kuomba kwa ajili ya karama ya utakatifu, ili utakapoipata uweze kutawala pamoja na Kristo hapa duniani. Hakuna mahali pengine utatawala. Unajua kuna nyimbo zinaimba kule kwenye, nasema tutatawala mbinguni na Yesu milele. Wapi wewe? Tuna kumtawala nani? Yesu Kristo mwenyewe hapa amekwambia mtumishi hapa vizuri. Akasema, tunateremka hapa duniani kuishi. Kule ni miaka ngapi sana ya karama? Kwa wale waliokuwa kwenye semina, tunajua ni somo lingine nisiingie ndani yake. Kule mbinguni hadi kumtawala mtu yoyote. Unakaa miaka 7 tu alafu unashuka. Miaka 1000 unajua kuishi hapa. Hallelujah. Sasa lazima
ufike mahali ujue kwamba wewe ni nani ndani ya ufalme. Ujue Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya kitu gani? Ni kwa ajili ya nini Kristo alikufa pale msalabani? Ili tu niwe mzima. Ni kweli magonjwa nimeyakanyagia hapa chini. Na inaweza kama wewe umeyakanyagia au inaweza kama bado yanakusumbua unashindwa kuyakanyagia. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa nini unashindwa kuyakanyagia hapo chini? Haleluya. Matishio mengi. Umekuwa tishiwa na kisukari. Unatishiwa na kila kitu. Anakwambia kwamba yeye aliyezaliwa na Mungu ameushinda ulimwengu. Ulimwengu ndio hayo magonjwa yanayojiinua. Ulimwengu ndio hayo mateso yanayojiinua. Anasema ili mradi ulizaliwa na Mungu, ina maana hofu iko ndani yako. Na kwa sababu hofu iko ndani yako, ina maana adhabu iko ndani yako. Una ujasiri. Anasema yeye anayeweza kwenda mbele za Mungu akiwa na ujasiri, ina maana atapata neema ya kumsaidia wakati wa mateso. Lazima ukifika mahala uwe na ujasiri unapoenda mbele za Bwana. Hebu tuangalie kitabu cha Ayubu mistari michache. Oh, Mungu wangu ni mzuri. Mungu wangu ni mzuri. Naamini tu kama mpaka tutakapomaliza hili somo utakuwa umevuka. Mimi ninaamini utavuka. Unajua mimi nimepita kwenye majaribu sana mengi kwenye maisha. Hakuna geni kwangu. Hakuna geni. Kama ni kwenye ndoa nilipita kwenye moto wote. Moto wote unaojua wewe unaousikia uko barabarani nilishaupitia. Kama ni watoto, pressure za watoto nazijua vizuri mno. Labda kuna kuliko hata na wewe. Kwa hiyo hakuna kitu sio kijua. Kama kukosa hela pia ninakujua vizuri mno. Paka tena mwanzoni nikiwa mchanga nilikuwa nakunywa paka na dawa za usingizi na lala siku 3 4 ili nisiamke nisiwaze kwamba watoto wataendaje shule. Kwa hiyo wote kuna mahali walikopita. Lakini hutakiwi kupita katika mahali uliko kwa sababu yale yanaitwa mapito. Na unatakiwa ufike mahali ujue kwamba Kristo alikufa kwa sababu gani. Na kama alikufa kwa sababu yako ili uweze kutawala, ujue tu kwamba hichi ni kitabu kidogo, uanze kuangalia ile nguvu iliyoko ndani ili kitu kiweze kufanyika. Amen. Kwenye Ayubu ile sura ya 6 mstari wa 11. Ayubu 6:11 neno la Bwana nasema hivi, nguvu zangu ni zipi hata ningoje? Na mwisho wangu ni nini hata nisubiri? Je, nguvu zangu ni nguvu za mawe? Au mwili wangu je ni shaba? Je, si kwamba sina msaada ndani yangu tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nao? Unajua haya ni maneno ambayo Ayubu alikuwa anaongea. Alifika mahali akamwambia Mungu, kwa nini umefika mahali unanifanya mimi nimekuwa kama adui? Kwa maana mimi ninajua kwamba mimi nilikuwa rafiki yako. Wewe ulikuwa unasema na mimi. Unajua unapofika mahala ambapo mambo yamebanana kwenye maisha yako. Unapofika mahala giza limeshuka ndani ya maisha yako. Yaani ina maana kwamba kila unachokamata kinateleza. Inafika mahala unaona kwamba Mungu amekuwa mbali na hasikii. Na Ayubu naye alifika mahala kwa sababu aliona kwamba ninaongea na Mungu na tulikuwa tunaongea siku zote tunaongea. Haleluya. Lakini ghafla ameamua kunyamaza. Anafika mahala alipoona kwamba Mungu amenyamaza, anamuuliza Mungu kiendelea na hiyo mistari. Anasema, "Je, umeamua kunifanya mimi kuwa adui yako? Au Mungu unanionaje? Unaniona kwamba mimi ni mawe au unaniona kwamba mimi nimetengenezwa na shaba?" Ni mawazo ambayo Ayubu alikuwa nani. Kwa maana alikuwa hajapata mtu wa kumweleza kwamba mambo anayoyapitia yanaweza yakawa labda yameletwa kwa sababu gani. Na inaweza ikawa na wewe ambao uko hapa, kila unapoangalia mwanaume ameondoka, unjua watoto unawapelekaje shule. Na umefika mahala hujazoea, ulikuwa umeshazoea kwamba yeye ndo analipa kila kitu. Au ghafla umekuwa mjane na unategemea kwamba sababu ni mjane basi nitasaidiwa. Unapokwenda kama kanisani unataka kusaidiwa kama mjane, unaambiwa kwamba mjane ni wa miaka 60. Chini hapo atakiwa asaidiwe na ndugu zake. Hata inafika mahala kwamba kuna kizunguzungu kinakuja. Lakini hicho kizunguzungu hakijaanza kwako. Kilianza kwa Ayubu baada ya kuwapoteza watoto wake wote na kila alichokuwa nacho. Akafika mahala akamwambia Mungu, "Bwana, tukae mahakamani mimi na wewe." Kabisa, na nina ujasiri kwamba tukae kwenye viti mimi na wewe Mungu. Unipe hata kama ni dakika moja nitetee hoja yangu. Ni kwamba unaniona mimi ni shaba. Ni kwamba unaniona mimi ni mawe. Unajua Ayubu anafika mahala, ina maana yale maneno yalikuwa ni maneno ya hasira, kwamba amefika mahala, "Nimekuomba Mungu kwa kukubembeleza.
Nimekuomba Mungu kwa kushikilia na kusema na wewe, lakini mbona Mungu hutaki kusikia? Mungu anajibu kwenye kitabu cha Petro. Hiyo unajua ilikuwa ni agano la kale. Hakumjibu mpaka Ayubu amekombolewa, Ayubu amefunguliwa, Ayubu amepata baraka zote alizozipata, lakini Ayubu hakujua kilichokuwa kimetokea. Sasa amefika mbinguni na anajua kwamba oh, Mungu aliongea na shetani. Taingia sana kwenye hilo nikiingia kwenye somo langu la majaribu. Petro kwanza 2:5. Inasema ninyi kama mawe yaliyo hai, mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu mtoe dhabihu za roho. Anasema ninyi kama mawe yaliyo hai. Unajua Ayubu ndio alianza kuuliza kwamba wewe Mungu unafikiri kwamba mimi ni jiwe? Unafikiri kwamba mimi ni shaba? Mungu akanyamaza. Ikafika mahali Ayubu akanyanyua sauti yake kwa mara ya mwisho, akamwambia Bwana, ninajua utaniua, lakini sitaacha kutetea haki yangu. Mbele yako nitaingia tu, kwa maana huko kwako hawaingii wasio haki. Lakini mimi ninajua nina haki, hata kama utaniua huko duniani, lakini patakatifu pako nitaingia. Haleluya. Hayo ndio alikuwa ni maneno ya mwisho ya Ayubu kabla Mungu hajaamua kufanya muujiza kwa Ayubu wa kumfungua. Lakini sasa Mungu akaona kwamba hili swali litaendelea kule duniani. Akaona kwamba Petro, nenda kawaambie watu wangu. Petro anasema nyinyi mmejengwa kama nyumba ya mawe. Ina maana huu mwili wako umejengwa kama nyumba ya mawe kwa sababu kuna kitu ambacho kimebadilika. Kwa sababu wewe unaonekana kama wewe, lakini si wewe, bali kuna Kristo anaishi ndani yako. Na kwa sababu Kristo anaishi ndani yako, ina maana kwamba yeye ni lile jiwe kuu la pembeni. Na ndio maana anasema kwamba nyinyi mmejengwa kama nyumba ya mawe iliyo hai. Ina maana katika lile jaribu ambalo unalipitia, lile ambalo unaona kwamba ile nguvu ya Kristo ya pale msalabani haikuweza kukufungua, haijaweza kufanya jambo lolote, Mungu akikuangalia anasema yote yanawezekana kwake aminie, na yule anayesitasita sina furaha naye. Ina maana kile ambacho Mungu anakiona akikuangalia, anaona kwamba unaweza, kwa sababu sio wewe unaishi, ni Kristo ndani yako. Na wewe hautakufa, bali utaishi kutangaza wema wa Bwana. Na kwa sababu utaishi kutangaza wema wa Bwana, ina maana lazima ufike mahala pa kutambua kwamba si wewe unayepita, pamoja na kwamba unapita katika majaribu makali, lakini si wewe unapita. Kuna mtu ambaye yuko ndani ambaye anasema kwamba ole wake anayemkwaza mmoja wa watakatifu wao. Ina maana kila unapokwazwa, kama neema ya Mungu iko juu yako, kama haki ya Mungu iko juu yako, uwe na uhakika wa 100% kwamba Mungu atamrudi huyo mtu. Amen. Habakuki naye alinung'unika. Sura ya kwanza yote alinung'unika, sura ya pili. Sura alipofika kwenye sura ya pili ile mshona ya tatu, akasema sasa ninaweka maono yangu juu ya meza, nikuangalie Mungu utakavyosema kwa habari ya mateso yangu. Kwa maana mwanzoni alianza na kulalamika, na Mungu asikilizaji malalamiko. Na ndivyo alivyokuwa anafanya Ayubu. Alikuwa analalamika, lakini akafika mahala akasema, Bwana, hata nikilalamika nimeona haisaidii. Mungu akamwambia, wewe utaongea kitu gani? Wewe unajua mipaka bahari nilivyoiweka. Sasa alikuwa anamwambia vitu ambavyo hata haviko havifanani na maswali ambayo Ayubu alikuwa anauliza, lakini Mungu alisimama kama Mungu kujitetea. Lakini Kristo alipokuja akasema, je, wewe unaweza kumhoji Mungu? Lakini nyinyi mna nia ile ile, you have the mind of Christ. Ina maana kile ambacho Ayubu alikuwa hawezi kukifanya, wewe kwa sababu una nia ile ile, you have the mind of Christ, ina maana una uwezo wa kusimama mbele za Mungu na kuongea zaidi ya Ayubu, kwa maana wewe unaye yuko ambaye yuko ndani, ambaye ni wakili, ambaye unapoingia kwenye maombi, Biblia inasema kwa sababu hujui kuomba jinsi ipasavyo, Roho Mtakatifu kupitia Kristo aliyoko ndani yako ndio anayenyanyuka na kujimimina mbele za Bwana ili Mungu asikie, na wewe hata ujui ulisema nini. Amen. Na ndio maana ni mbaya sana kumkwaza mtu ambaye amekasa wasawa katika haki na neema. Ukikasa wasawa katika haki na neema, Habakuki alisema hivi. Alimwambia Mungu, unajua mimi sikuelewi. Hawa Wakaldayo ambao umewaeka watupige na kututandika, ni wabaya na ni waovu kuliko sisi. Inakuwaje watu ambao ni wabaya na waovu kuliko sisi wanatutandika sisi?
Mungu akamwambiaje? Akamwambia wakuki. Nimewaita kwa makusudi wawatandike. Alafu ili mkae sawa sawa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba anamrudi yule anayempenda. Lakini wakishamaliza kuwatandika, nitarudi nitawapiga. Unajua? Wakati mwingine ukimwangalia Mungu, unakuwa kama bila kumuelewa. Ana wakati mwingine anafanya vitu kama mchezo wa kitoto. Anatuma kisha tuma kwa sababu yule alikuwa ni mtoto wake na kwa sababu ulienda bado anakutandika kama huko kwenye kambi yake. Anasema kwa sababu mmetenda maovu, nimewaeka Wakaldayo wawatandike. Lakini wakishamaliza kuwatandika, nitawatandika kuliko isivyo kawaida. Ina maana kwamba yule aliyenyanyuliwa na Mungu mwenyewe ili aweze kukutandika, ili ukae sawa sawa, sababu hutaki kuamka usiku kuomba. Hutaki kujimimina mbele za Bwana. Atakapomaliza kukushughulikia, hata kama ni mume wako, yeye atapita kwenye kipito. Hakuna njia anaweza kuikwama au akaikwepa. Hawezi kukwepa. Anakupitisha ili ukae sawa sawa. Kwa maana Mungu anasema kwamba alikujazi ili ajue aliyoko moyoni mwako. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kujua. Kwamba wewe unampenda sawa sawa au la. Lakini atakapomaliza, kipigo lazima kipite. Na ndio maana siku hizi nimekuwa mwangalifu, mtu akiniudhi sana nakimbia kuomba rehema. Kwa maana nilifika mahala nikaangalia watu wote ambao wananitendea, wamenitendea maovu yaliyowapata, inafika mahala unaogopa hata kuyazungumza kwenye kinywa chako. Kwa hiyo siku hizi mtu akiniudhi tu naanza kuomba rehema mapema. Nilikuwa naongea na dada yangu mmoja jana Ijumaa sijui. Akaniambia, unajua mchungaji, kuna siku mama yangu alinikwaza akanitukana. Mama yangu anakuja kuomba hapa na kwanza anatukana kweli, nikalia. Sikuongea lakini nililia kweli. Siku tatu akaamka kitandani mpaka akatafuta nitieni mwanangu aje aniombe msamaha, yule ana Mungu. Hakuongea. Unanielewa? Hakuongea. Lakini yale machozi tu yalipotoka yalileta shida. Na ndio maana wakati mwingine unakuta kwamba kuna mtu ambaye anatenda kitu, lakini kwa sababu hujui ile neema iliyoko juu yako, hujui ile nguvu ya Kristo iliyoko juu yako, unajikuta kwamba unaongea maneno ambayo ni mazito, na yale maneno ambayo ni mazito unayoyaongea yanakuja kuleta madhara, kwa maana wewe ni Mungu. Biblia inasema Mungu aliketi katikati ya Mungu akihukumu miungu. Na kwa sababu wewe ni Mungu, unakuta kwamba baada ya miaka michache yote uliyoyaongea, uliongea ilikuwa ni hasira tu, yote yamekwenda kutokea. Na ndio maana Mungu anasema huyu hadi na wakubali. Wewe ni kuhani wa kifalme, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu, ulichaguliwa. Anasema nilikuchagua wewe kuwa kuhani wa kifalme. Yaani hukujichagua mwenyewe. Katika watu wote waliowaona kule barabarani, akaona kwamba huyu ananifaa, akakuchagua kuwa kuhani wa kifalme, mtu wa Mungu, taifa takatifu, ili uweze kutembea mbele za Bwana, ili uwe nyumba ya mawe inayotoa dhabihu za roho zinazokubaliwa na Kristo. Ina maana kwamba chochote unachokisema hapa duniani, mambo ya kuzimu hayana uwezo kuiweza. Na ndio maana una uwezo wa kufunga na una uwezo wa kufungua. Kwa maana si wewe tena unaishi, pamoja na kwamba watu wakikuona wanakuona kwa mazoea, yani wakikuona
masuala ya kazi. Ni lazima maisha yako yabadilike. Yani ni lazima maisha yako yabadilike. Lazima utoke mahali uliko. Kwa maana wewe ni ambassador. Wewe ni balozi wa Kristo. Na kama ni balozi wa Kristo, ina maana kwamba lazima mahali unapoingia paonyeshe tofauti. Wewe ni mzuri kuliko mwanadamu mzangu. Na Mungu amekimina neema midomoni mwako. Ukijiangalia unajiona ni mtu wa kawaida. Na ndio maana unaweza kufanya vitu vya kawaida. Unaweza kufanya vitu ambavyo watu wengine kama havimletei Mungu mtukufu. Hiyo ni kwa mfano. Lakini ukijua kwamba wewe ni mfalme na kuna mfalme tena wa mfalme, ina maana utatembea mabega juu. Ukijua kwamba wewe ni balozi unayewakilisha kanisa. Lakini kama ujui, utafanya mambo unayotaka. Nimekuambia utakatifu na haki. Uwezi kujipatia mwenyewe. Ni karama kutoka kwa Mungu. Kama ingekuwa utakatifu na haki sio karama, wengi leo wasingekuwa watumishi. Kwa sababu wengi maisha yao hayafani. Waliozaliwa ni wachungaji, watoto wa wachungaji wakaenda na hiyo ni wachache. Lakini sisi ambao tumepita huko duniani, lakini Mungu aliona tunafaa na kila siku anaendelea kututengeneza. Chana naye. Leo unaweza kufanya mabadiliko. Lazima nikupatanishe upya na Kristo. Kama ndio mahali hapa siku ya leo, lazima upatane upya na Kristo ili Mungu akadirike katika maisha yako. Usifurahie maisha uliyokuwa nayo. Kwa maana maisha uliyokuwa nayo si mahali ambapo unatakiwa kuwa. Unatakiwa ufike mahali pengine. Lakini ili uweze kufika katika utawala, lazima neema ya Mungu iwepo. Na neema ya Mungu anasema kwamba ile neema tuliyopewa lazima tuifanyie bidii. Lazima tuiende kwa ujasiri. Kuna bidii ambayo lazima tuifanyie ili tuweze kufikiria. Amina. Amen. Hata kama hivi tumeongeza ibada. Neema ya Mungu iko. Lakini neema ya Mungu iliyokuwepo lazima tuifanyie bidii ili hizo ibada zijae. Hivi neno hazitaja. Kwa maana Mungu afanye kitu chochote, uweza ameuachilia kwa watoto wake. Anasema kama mimi nilivyokuwa, ndivyo na nyinyi mlivyo hapa duniani. Si kusudi la Mungu ukae ufanye kazi. Si kusudi la Mungu. Maana Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi asili. Ina maana kwamba unapokula wakati unaingiza shilingi unatenda dhambi. Kwa mama mlioko hapa. Hili kanisa, nisikilize mama ulioko hapa. Lina chama cha maendeleo. Linatoa mpaka mikopo 200,000,000. Saa yoyote kitaka unapata. Lakini lazima uwe mwanachama. Kuna chama cha wajane na single parent. Kinatoa mikopo mpaka ya 200,000. Saa yoyote. Ina maana mjane yoyote na single parent kama ni mwanachama na wanalipaka ada ya 2,000. Anapata hiyo hela saa yoyote, na wengi wameshaanza kazi na maisha yameanza kusonga mbele na inakwenda. Je, wangu imeanza wiki iliyopita Jumatatu, niliwaambia mje hamjali. Ina maana kule meleni kuingia utashindwa kwa kupandia. Chama cha maendeleo kilipoanza ilikuwa ni 10,000. Leo kuingia ni 1,600,000. Lakini tulianza tulitangaza, jamani, chama cha maendeleo ilikuwa shilingi ngapi? 10,000. Lakini leo ukitaka kuingia ili ufanane na wenzako, lazima uwe na 1,600,000 kuweka juu ya meza. Lakini kile chama kimebadilisha watu. Watu maisha tayari yamebadilika. Wana mikopo 2,000,000, ikifika Desemba mikopo inapanda mpaka 5,000,000 saa yoyote wanapata. Wewe mama, jiunge. Mikopo ya benki ni mizuri, sikatai, lakini faida yote inaenda kwenye riba. Jiunge kwenye vikundi vya kanisa. Hakikisha kwamba una sehemu. Wewe ni mjane, kwa nini usio na kitu cha kufanya? Kwa nini ulale usipe kwamba nitakula kitu gani? Kwa nini ulale usipe kwamba watoto utawapelekaje shule? Kama kuna wajane na single parent ndani ya kanisa ambao wanaweza kwa sababu wameshikamana, kwa nini usishikamane nao? Haleluya. Kwa nini usishikamane nao? Na wanakutana mara moja kwa mwezi. Hawakuchukulii muda. Ni dakika chache ni sali moja. Wajane wote wanakutana mara moja kwa mwezi, Jumamosi ya pili ya mwezi. Saa 9 kamili, wajane wote na single parent wanakutana. Wanapeana mikopo mpaka ya 200,000. Ilianza utano, ada yao ni 2,000. Je, wapi nao wameanza? Sijui goti gani sasa wanakuja kupanga. Na wewe wenyewe utakuwa kuna nimeandika kuna mikopo na kuna SACCOS, kuna chakua, maana yake wako wengi.
Sio ukakosa. Amen. Ni saa yako. Hatutaki mtu wa Jesus Power awe hana kazi. Kwa maana ukitembea ufananie basi. Ukija kanisani watu wakuone kwamba ni mwana wa Mungu, sio umekaa unafikiria mchana tutakula nini. Hata mchana chakula hakuna. Na unaweza kawa sio mjana. Lakini umeacho kwa tofauti gani na wewe mjana? Jiunge huko. Wewe mwanaume sasa amekukimbia si sawa na amekufa. Jiunge huko. Amen. Mama nikuache yuko. Sababu kama angekuwa na maana angekuwa huko ndani alea watoto. Amekuachia watoto ambao hujui unapelekaje shule. Ingia kule kwa wajane na masiko pale tusaidiwe. Amen. Hallelujah. Kwa maana Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi ya zile, ina maana unapokula unatenda kama huwezi kubarikiwa. Hakuna mahali Mungu alifanya muujiza katika utupu. Alimuuliza yule mama wa Sarepta una kitu gani? Akasema nina konzi na unga. Akamuuliza Musa una kitu gani? Akasema nina fimbo mkononi. Lazima uwe na kitu. Yesu Kristo naye alipokuja, alipotembea duniani, akasema watu wana njaa, kuna kitu gani? Akapo kuna samaki wawili na mikate. Lazima kawe na kiasi. Pesa utasubiria, lazima uanze na kukopa na kumbuke useme Mungu alinifikisha, nilikuwa na kopa ili siwezi kukopaji. Ukikaa tu utasaidikaje? Haleluya. Huwezi kukaa tu nasema kwamba nitavuka, utavukia wapi wewe? Nikwambie siri moja nilijifunza wakati nikiwa sina hela. Ukipata mtu ambaye tena mmezoeana kabisa na unajua kabisa na hela, nuka nisaidie jamani, nahitaji mtaji. Unajua na mimi niliombaga mtaji sana. Nisaidie jamani mtaji. Niweze hata kusafiri basi na mimi. Mambo magumu. Unajua sina. Ndio kwanza nimeagiza hichi, nimefanya hichi. Kweli sina. Ni kwamba anaogopa utarudishaje. Lakini ukiwa nazo, ukipiga tu simu na chingi fulani, haina shida. Nituma tu mtu aje achukue, nitamwambia mtu pale ofisini akupatie. Mwenye nacho kio anaongezewa. Asiye nacho hata kile kidogo anayo. Ili uweze kunyanyuka uliko, lazima ujue nguvu ya ufufuo kilichofanyika pale msalabani. Yesu Kristo alimwambia Petro, kavue samaki utakuta shekeli, atakuta shekeli. Akasema akamwambia yule wakati anaona watu wakitoka wakati anafanya mkutano, akasema kwamba kuna kitu gani? Akamwambia kuna mikate mbili, akainyanyua juu ikaongezeka. Na huyo huyo wakati anapaa akasema kwamba yale niliyoyafanya nitafanya zaidi. Amen. Mwambie jirani yako yale ambayo Yesu alifanya. Wewe utafanya zaidi. Yale ambayo Yesu Kristo alifanya, wewe utafanya zaidi. Inuka na uangaze. Kristo alimwambia Isaya, waambie wa watu wainuke na waangaze. Hauwezi ukafanikiwa bila kuinuka. Kristo anasema inuka na uangaze. Ni lazima ufike mahali pa kuinuka na kuangaza, ujue kile ambacho Kristo amekikusudia kwa maisha yako. Kuanzia yaliyo mema kwa ajili ya kukupa tumaini ya siku zako zijazo. Anakuongoza, jicho lake likikutazama anakuongoza. Anasema utaniita wakati wa shida na dhiki yako, nami nitakuongoza katika njia iliyonyoka, ili nikuingize mahali utakapokaa, ili uweze kufika mahali utakapokaa na kustarehe. Ni lazima kuongoze, lakini anasema lazima kwanza uniite katika hiyo dhiki na mateso. Na katika hiyo dhiki na mateso, lazima ubadilishe jinsi unavyoomba maombi yako, utoke katika ile maombi ambayo Ayubu aliomba, anamuuliza Mungu, je, mimi ni shaba na chuma? Sasa uwezi wewe ukachukua mistari kwambia Mungu, na mimi nauliza kama Ayubu, je, mimi ni shaba na chuma? Kwa maana amekujibu katika Petro, anasema ndio, wewe ni shaba na chuma, nimekuomba wewe kuwa nyumba ya mawe, ni wakuhani wakifanya kutoa dhabihu za roho katika Kristo Yesu. Amen. Hata ukiangalia mpaka ndani yako anaona kwamba unaweza. Amen. Hata kama ulipigwa jana usiku kucha. Haleluya. Ni kweli ulipigwa. Umepigwa kweli kweli, ngumi huku na ngumi huku. Unajua mpaka leo nasahau. Yana sasa shauri zile ngumi ndio wanapigwa kichwani. Pigwa ngumi kweli kweli. Mpaka unasema jamani, sasa kwa nini ananipiga ngumi huyu mtu jamani? Na maana hadi nichukia kiasi hicho nimefanya gani? Pigwa ngumi moja mpaka anamka chini. Alafu bahati tu Mungu alinisaidia meno ya kung'oa. Hata ninapojipenda nafikiri ningechanganyikiwa. Lakini katika hayo yote nilivuka.
Kwa hiyo unaweza kaa hapo huko ulipigwa na unazungumza kama Ayubu. Mimi nimekuwa nyumba ya mawe. Yes, wewe ni nyumba ya mawe. Na utasimama. Kwa maana wewe ni mzuri kuliko wanadamu. Huyo anayeambaye haoni thamani yako, Mungu anaiona thamani yako. Yeye haoni thamani yako, so what? Mungu anaiona thamani yako. Na ndio maana akasema Bwana, nimekuumba wewe mzuri kuliko wanadamu. Unajua mimi kila siku asubuhi maneno mengine yote nitasahau, lakini nikifika kwenye kioo naambia wewe Bwana Yesu, umeniumba mzuri kuliko wanadamu. Ninakumbishia siku na kumbuka, kwa sababu mimi ninajua kwamba umeniumba ukitetemeka. Haleluya. Fika mahala jijue wewe ni nani. Mwambie jirani yako, jijue wewe ni nani. Mwambie lazima ujijue wewe ni nani. Lazima. Mwambie tena lazima ujijue wewe ni nani. Mwambie jirani yako, hata kikataga watu huwa nasema. Mwambie jirani yako,
wanataka watu kuwa na sifa. Kwa sababu kuna saa utajikuta kwamba wewe kila saa kiroho kiko juu. Yaani kila saa una wasiwasi, sijui itakuwaje. Kwa sababu Mungu hujasikia sauti yake. Lakini nataka nikwambie ukisikia sauti yake hata kama utaambia wewe unayemwombea amefanya kitu gani, ametembea uchi barabarani. Sema jina la Bwana litukuzwe. Amen. Unajua kuna siku nilisema hata ungeniambia sasa hivi mtoto wako yuko kaunta amekaa baa na kunywa pombe na yuko sijui nimemuona na nani na nani, nikakwambia mimi akinisumbui kabisa, yani hata ukiniambia akinisumbui, kwa hiyo utakuwa tu sana unajipotezea Mungu. Yani ukiniambia ni vizuri, ukiweza kumfuata mfuate, ukiweza kumwombea muombe, lakini ukija kuniambia hakibadilishi, yani sitajisikia kwamba yani sitafanya hiyo kichoko nafanyaga. Nilichokaga nikaliaga siri yake tena. Yaani sifanyagi tena. Hata ukiniambia. Kwa sababu nilifika mahala nikatambua kwamba Mungu anasema kwamba watoto wangu wametakaswa kupitia mimi. Amen. Kwa hiyo nilipofika mahali ile neno likaingia ndani alafu likaingia, sio liliingia tu likaumbika. Ina maana hata ungeniambia nini huku ndani haitingishi kitu chochote. Kwa sababu gani? Nimeliamini lile neno. Siangalii kwa haya macho yanayoona. Ninatazama kwa jicho la ndani kwamba Mungu amesema nini. Ina maana kwamba mimi akinisumbui. Na kwa sababu akinisumbui kwa nini akinisumbui? Kwa maana kuna vitu ambavyo Mungu ameniambia atavifanya kwenye maisha yao na hawezi kufa kabla hawajavifanya. Mwambie jirani yako, saa ya kumtafuta Mungu. Ili Mungu aseme kwa habari hicho kitu ambacho kinasababisha unalia kila siku. Nataka ukiingia kwenye maombi ya kulia, kulia kwa sababu unauona uzuri. Haleluya. Ukiingia katika sifa na kuabudu, machozi yamiminike, sio kwa sababu una shida, lakini kwa sababu unauona uzuri wa Mungu katika maisha yako na unauona jinsi anavyoshuhudia. Alafu ukijiangalia unasema kweli mimi ni nyumba ya Mungu. Hata kama nikipita jua la namna gani, liko jiwe kula pembeni ambalo liko huko ndani, linazuia mawe yote na dhoruba zote zinazopiga. Ukifika mahali hapo na kwamba utatembea kwa ushindi sio wa kawaida. Hata kama kule ni kwako ni biashara itoki, unajua ili mradi ile shekeli ile samaki alitoa shekeli, hii biashara itatoa tu shekeli. Unaendelea kupiga hiyo mawe ukiwa na uhakika sababu kuna saa hiyo mawe yatatoboa na hayo mawe yatatoka. Simama mahali uliko. Oh, you are holy, Lord. Ebu nyanyua mikono yako tu kwa dakika chache mbele za Bwana. Alafu mwambie Bwana Yesu, leo ninaanza upya. Wakati tunaimba, tafakari maisha yako, tafakari vile vitu vigumu uliokuwa unapitia. Alafu ninataka nikupatanishe na Kristo. Usiondoke mahali hapa kabla hujapatanisha maisha yako na Kristo. Ninakwambia Biblia nasema pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya chochote. Pasipo Kristo huwezi kufanya kitu chochote kwenye maisha yako chochote. Na yote niliyoongea hapa ni maneno tu ya kukufurahisha, lakini hakuna chochote kitakachofanyika. Kama unajua mahali popote ulikoroga na Kristo, tukimaliza kuimba tu huu wimbo, wewe tafakari, alafu utapita mbele. Akuu ulikuja mwenyewe hapa kanisani na ni wewe mwenyewe utaondoka hapa kanisani. Shida zako ni wewe unazijua, hakuna mtu mwingine anayezijua. Alleluia.
unacheza, unaishi kama matai, miaka inaenda. Hakuna kitu unaweza kusema hata mwaka huu tu toka Januari. Uone hata ulichokifanya. Hebu pita mbele tuombe pamoja. Na wewe ambao unataka kujipatanisha na Kristo, na wewe pia pita mbele. Unasema nataka sasa nipatane na Kristo. Ishi kama naye nimuone. Unajua hakuna kinachoshindikana kwa Kristo. Hata kama labda ni pombe unapenda, hata mimi nilikuwa nakunywa kweli kweli. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Kile ambacho unaona ni kigumu kuacha katika maisha yako. Hebu pita mbele tuombe pamoja. Siku ya leo neema ya Mungu iko mahali hapa kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo uliokuwa nalo. Hebu pita tu mbele tuombe. Unataka kujipatanisha na Kristo. Unataka kuanza upya na Kristo. Umekuwa ni mtu ambaye lakini kwa kweli kuna vitu ambavyo unajikuta tu umeanguka. Biblia inatuambia kwamba utakatifu ni karama. Inaweza ikawa umejaribu lakini umeshindwa kwa sababu si karama na haujipata hiyo karama. Utakatifu ni karama. Kwa nguvu zako hautaweza. Kwa nguvu zako nakwambia hautaweza. Na Biblia inasema pasipo mimi wewe huwezi kufanya chochote. Anasema kila tawi ndani yako ndilo litakalozaa. Tawi lisilokuwa mzabibu hauwezi ukazaa. Ni lazima uingie kwenye mzabibu ili uweze kuzaa. Unataka kuzaa matunda lazima uingie kwenye mzabibu. Kama unataka kuzaa matunda lazima uingie kwenye mzabibu. Unataka kuzaa matunda ni lazima uingie kwenye mzabibu. Pasipo yeye lolote. Miaka inaenda utajikuta umezeeka. Na una kitu cha kuonyesha watoto wako. Sio kusudiwa na Mungu. Kwa maana yeye ni Mungu amekuwazia yale mema. Anakuwazia yale mema. Na wewe uliyoko huko nyuma nenda tu kwa lugha. Usiangalie wanaopita mbele. Wewe tu kwa lugha. Biblia inasema usiingilie mimi jingilie wewe na nafsi yako. Una nafsi ya kuingilia wewe na usiwaangalie wanaopita mbele sahihi. Kwa maana walikuja wenyewe na umekuja wenyewe. Wewe omba kwa ajili ya nafsi yako. Kwa maana hata na wewe una madhaifu mengi. Na Biblia inasema kwamba ili kulifika mahali anasema sisi sitembei kwamba nimekwisha kufika. Bali ninayasahau ya jana na kuyatumainia yaliyo mbele. Lazima upige mahali pa kuweza kuyasahau ya jana. Lazima upige mahali pa kujua kwamba ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Lazima upige mahali ujue kwamba sio wewe unaishi bali ni Kristo ndani yako. Shida yoyote. Sasa ninaomba nyosha mkono wako huku mbele. Omba kwa ajili ya hao walioko huku mbele. Ambao wengine wamesimama kwa ajili ya watoto wao. Kuna wengine hapa wamesimama kwa ajili yao. Kuna wengine hapa wamesimama kwa niaba za watoto wao. Kuna wengine hapa wamesimama kwa niaba ya waume zao. Kuna wengine hapa wamesimama kwa niaba zao wenyewe. Hebu nyosha mkono huku mbele. Mwambie Bwana Yesu kutana na wale watu waliosimama katika madhabahu yako asubuhi ya leo. Mwambie Bwana Yesu siku hii ya leo ni siku ambayo umeifanya. Ni siku ya ukombozi wako. Ni siku ya kufunguliwa kwa watoto wako. Ni siku ya wale walioko shimoni na yao ya kuchoka. O Roho sakara baba yacha. Baba yangu Roho sikara baba yacha Roho sika. Endelea kuomba kwa dakika chache kabla sijaomba nao. Endelea kuomba kwa dakika chache kabla sijaomba nao. Endelea kuomba kwa dakika chache kabla sijaomba nao. Anaweza kwa ajili ya kila udhaifu. Anaweza kwa ajili ya kila jambo la ibilisi. Anaweza. Yeye ni Mungu atuponyaye magonjwa yetu.
mengi unatamani kufanya kwenye ufalme lakini unajikuta ufanye. Kuna mambo mengi unatamani kufanya kwenye ufalme unajikuta unyafanye. Lakini nataka nikwambie utakacho kuri karama. It is a gift from God. Ni karama kutoka kwa Bwana. Ni karama kutoka kwa Bwana. Mwambie Bwana ninahitaji haki yako. Na neema yako. Nahitaji neema yako. Usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Usiniondolee ndani Roho wako Mtakatifu. Mwambie Bwana Yesu usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Tulia tu mahali ulipo. Sema maneno ya nyuma yangu wote paka nyuma. Nyanyua mikono yako sasa juu. Sema e Bwana Yesu. Niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Samehe dhambi zangu zote. Nilizokukosea katika maisha yangu. Kwa kujua na kwa kutokujua. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Niwe wako kuanzia leo na siku zote za maisha yangu. Ee Yesu, nisaidie, nihurumie, nihurumie, nihurumie. Umesema, nikiokoka mimi na watoto wangu na nyumba yangu ikiokoka. Nimesimama sasa kwa niaba ya nyumba yangu yote. Ninakwenda kinyume na kila mkataba uliowekwa na wazazi wangu, uliowekwa na bibi yangu, uliowekwa na babu yangu.